So Mike, kwa nini unasoma hata uelewi kwa nini unasoma? Unataka upate cheti. Alafu kikusaidie kufanya nini? Mwingine anatafuta kozi ambazo zinyepesi afaulu mitihani apate cheti. Nani alikwambia Mungu alikuleta duniani uishi maisha mepesi? Kuna watu wengine wameitiwa kwa ajili ya kusolve problems za watu wengine. Kuna watu wengine ambao wameitiwa kuwa watangulizi wapasue miamba kabla wengine hawajapita. Na maisha yako hayawezi kuwa rahisi na maandalizi hayawezi kuwa rahisi. Hawezi Mungu akakuweka kuandaa kwa kiongozi alafu utegemee ukae kienyeji kienyeji sahihi. Haiwezekani. Waliopasua barabara ambazo tunapita sasa hivi kwa lami kwa dakika kidogo, walihangaika sana kupasua pasua mawe na kupasua pasua miti na kuhakikisha kwamba imejengwa ili wachukua muda mrefu kusogeza hatua moja ya lami na kusogeza hatua moja ya barabara. Sasa hivi wewe unapita tu haraka. Sikiliza, maandalizi yenu yako tofauti. Wewe unayeandaliwa kuendesha gari via hiyo lami ni tofauti sana na maandalizi ya yule aliyetengeneza hiyo lami. Hamwezi kufanana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hallelujah, hallelujah. Ndani yako ukishaona picha ya mbele, yale maneno Mungu anayokusemesha yanakuwekea na kitu kinachoitwa uvumilivu. Ndio maana Ibrahimu hakurithi ahadi tu kwa imani. Biblia inasema kwa imani na uvumilivu. Haiwezekani Mungu akupe vision ukakosa uvumilivu. Ukishaona mtu hana patience ya kusubiri future yake, ujue ndani yake hana maono. Kwa sababu maandiko yanasema hiyo njozi haitasema uongo. Ijapokuwa unaona imechelewa, ingoje. Kwa sababu kuja lazima ije. Hakuna mtu anayelazimisha kuku atotolewe baada ya wiki moja kwa sababu tu anataka kifaranga. Mtu yote anayejua siri iliyoko ndani ya yai anajua kifaranga lazima kiatamiwe siku 21. Jaribu kukipasua kabla, uwe na uhakika utapata kifaranga. Na juhudi zako zote za kukilazimisha kitoke pamoja, utaharibu matokeo. Na ukishaona mtu yoyote ambaye anapush jambo litokee kabla ya wakati wake, uwe na uhakika ndani yake hana mbegu inayoitwa njozi, inayoitwa vision. Kwa sababu vision ni mbegu ya maisha ya baadaye. Na kama huna vision ndani yako, huwezi kuwa na uvumilivu, huwezi kuelewa watu wakizungumza wakikwambia subiri kidogo, hili jambo linatayarishwa, tupe muda kidogo, hili jambo linatayarishwa, hebu tupe muda kidogo, tupe mwezi mmoja. Ndani yako unasikia hasira kwa sababu huna kitu cha kusubiri. Na ukiona huna kitu cha kusubiri, ujue huna maono ndani yako kabisa. Unaweza kujitetea unapojitetea. Hakuna mtu mwenye maono aliye na hasira za kipumbavu. Hayupo. Tafuta, hayuko.